Leo siku ndani ya Madi TV. Amka bana. Shemeji huyo hapo. Jasmine wa leo wa kesho. Sikupata nafasi ya kumweleza mamangu kuhusu hiyo. Kwa sababu nilihisi asingeniamini. Naanzia wapi kumwambia mama? Mama namwamini sana mdogo wake. Naanzia wapi mimi? Baba alikuwa mlezi wangu. Leo hii sina wa kunitetea. Uhuru na garama zake. Jumatatu mpaka Jumamosi. Saa 2:30 usiku. Ndani ya Madi TV.